Asanteni ndugu zangu na dada zangu ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapigania. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Mambo ni mengi. Najua una maswali hapo, lakini sikiliza mtazamaji wangu. Rigathi ndo anajua ni nini atafanya kwenye hiyo press saa moja. Number 2, kitu ambacho nina uhakika nacho, Rigathi kuresign haitakuwa rahisi. In fact kitu ambacho anataka kufanya sasa hivi Rigathi ni kupush. Anataka kupush kiasi cha kwamba hata hawa ambao wanataka kumtoa na wale ambao wanaamua kama anatolewa au wanabaki, lazima watajiuliza maswali. Kama ni kuresign, sio sasa hivi mapema. Hapana. Sawa. So ukiangalia hapa kwenye mitandao ya kijamii utakutana na mtu ambaye anaitwa Bonventure, ndiye kini miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi ya naibu rais. Yeye amepost kwa kuandika kwamba elected deputy president of Kenya 2022 to 2027 will hold a press conference at the official residence in Karen at 7 p.m. this evening, Monday, October 7, 2024. Those who need to set up should be at the residence by 5 p.m. and the rest of the crew by 5:30 p.m. Please send names to our crew to Lydia, of your crew to Lydia or 0720104385 by 3 p.m. So tunasubiri kuona ni kitu kipi ambacho kitatokea. So kwa sababu mitandao ya kijamii tayari imelipuka, end of an era, nini, mambo ni mengi, jamana resign na nini. Nimemwona the same Bonventure amekuja hapa akaandika no. Rigiji isn't going anywhere. Refute those published lies. Sawa, so kufikia hapo najua sasa hivi team Rigathi Gachagua of course watakuwa wanajua ni kitu kipi atazungumza kwenye press. But again, sitaki kudepend kwao sana kwa sababu you know yule ni Rigathi Gachagua, na mwisho siku anaweza akawa na maamuzi yake mwenyewe, anaweza akataka kushtua au kushangaza team au hata Wakenya wote au so bana. But again, kitu ambacho bado kinanipa nguvu ya kusema kwenye kuresign bado, the same Bonventure anakuja hapa na kusema true public participation and representation, Honorable Kivasu Nzioka MP. I conducted a public participation in my constituency to get people's views on hashtag Gachagua impeachment. I issued 367 forms and 264 people said no to the impeachment. Only 3 people were for the Rigathi impeachment, have no otherwise than to represent their voice in the National Assembly. Kwa unaweza kuona kabisa hapa bado anaendelea kukuonyesha namna ambavyo watu hawataki Rigathi Gachagua aende. Of course hizi akatuonyesha wale ambao wamekataa, kwa sababu ni moja kati ya wale ambao wana ukaribu sana na boss Rigathi Gachagua. Boss wake sio boss wangu, Rigathi Gachagua. So of course hivi ndio vitu ambavyo anaweza kutuonyesha. Anyway, nataka nizungumzie hii press na vitu ambavyo watu wanatakiwa kutarajia au kitu ambacho watakuwa wanafanya Rigathi Gachagua. But before that, nina taarifa kwa familia ya Double Updates. Kindly tazama hii ndo tuendelee. Ni sema asante kwa familia hii ya Double Updates kwa kuendelea kusimama na mama yetu Emma. Emma sio mgeni, tumeshawahi kumchangia na tukamletea hapa. Nadhani yeye mwenyewe atatusimulia ilikuwaje, alifika wapi na hela ambayo tulimpa, na mpaka sasa hivi maisha imekuwaje, na labda ni kwa nini ameniita tena, kwa sababu tuna watu wageni hapa. Familia imekuwa kubwa, watu wanaongezeka Emma. Mm-hmm. And wanaweza wakatamani pia kujua ni kitu kipi kilifanyika, umekuwaje, na ni kwa nini tena nimerejea hapa, si ndio? Mm-hmm. Yeah, so wasimulie, hawa ni watu wako Emma. Okay. Mm-hmm. Nashukuru sana. Mm-hmm. Kwa majina naitwa Emma Kuletako. Mm-hmm. Kutoka Games ya. Mm-hmm. Nimekuwa na shida ya kidney. Yeah, yeah. For 7 years now. Mm-hmm. Na last year Brother Brian, mm-hmm, last year mwezi wa 7. Mm-hmm. Brother Brian alitembelea hapa, wakanichangia pesa 70,000. Mm. Na nikaongeza na zile nilikuwa nachangia kwa WhatsApp group. Mm. Tukaenda nikafanyiwa test na my daughter. Mm. Kama tuna match. Yeah. But kwa bahati mbaya tukua tuna match.
Sasa hiyo 160 ilienda hivyo, hiyo nilipata 160 ilienda hivyo, na sasa ndio maana nimerudi hapa kwenyu tena. Niliita brother Brian akuje tena hapa kwangu, cause maisha haijakuwa rahisi hata kidogo. Juu sai niko chini, niko tu kwa wheelchair, siwezi hata kaa peke yangu juu niko na shida ya spinal cord, na nahitaji hata fare ya kwenda Australia juu natumia Bolt. Kwenda na kurudi ni 1000 cause ni 500 kwenda, ya sasa ana naenda twice a week, Monday and Thursday nikienda dialysis hapo 40s wenye wamejua 40s nafanya hapo na nameza dawa hizi expensive ya hizi pressure niko na pressure na meza na za damu na tena ya kulala na meza per day 40 bob moja. Hiyo so, ni tablet moja ndo ulale. Ndio nilale, siwezi lala. Na unapata kama hujalala mwili inakuumiza kabisa. Na tena ya rent hapa na this kwa hii double room na every month ni 7000 na unapata niko na arrears ya 4 months na ambapo landlord ameni amekuwa tu mzuri ajaribu nirusha nje kwa sababu ni mgonjwa. Alafu na hata chakula huwezi meza dawa bila kukula kitu. Na sasa unapata ni ngumu sana. Maisha inakuwa ngumu. So umesikiliza story ya Emma. Kama tulivyokuambia sio mgeni, tushai kumchangia, tushai kuja hapa. Ndali nipigia simu nikasema hebu nirudi. This is the first time narudi kwa mtu ambaye tushai kumsaidia. I think ni muhimu. Unarudi una confirm anaendeleaje na mambo kama hayo. So kama umeguswa ni kujitolea, kama umeguswa kwa namna yote ile. Tuokotee kidogo kidogo ambao tunaweza tukapata. Anaenda dialysis kila wiki mara mbili, Jumatatu, that's Monday na Thursday, Alhamis, ndio. Na zote anatumia 500 kwenda 500 kurudi. Ukichana na transport, ana madawa ambayo anameza za pressure, spinal cord yako pia ina shida, hawezi akakaa, ana rent, ana dawa ya sijui lazima ameze ndo alale, ana mzigo mzito ambao najua binadamu na maisha yalivyokuwa ngumu, uweze kufanya kazi, watu wamekusaidia, wengine walishachoka. You know, vitu ni vingi sana mtazamaji wangu. So kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, let's do something. Tunafanya 100 bob challenge and I'm very sure tutafanikiwa. Imagine sasa hivi not that natafuta namna ambavyo tunaweza tukafanya transplant ya kidney ambayo zake zote zimefail. So what we are doing ni kujaribu tu ku maintain ndio tukiendelea kutafuta dona, and siku tutapata dona I think tutazungumzia labda hela sasa za kufanya transplant, ndio. Malizia Emma. Nitashukuru sana mwenye ameguzwa anisaidie tu. Anisaidia tu hata anipeleke usiku hii spinal cord niweze tembea tena. Okay. Nitashukuru sana. Okay. Na mbarikiwe, mnisaidie tu, msiniwachilie. Okay. Nitashukuru sana na mtabarikiwa. Na kwa mara nyingine tena niseme asante kwa kila mtu ambaye amejitolea. It's all about kujitolea. Hii waga sio ya kila mtu. Yeyote tu ambaye anajitolea unahisi umeguswa. Kwa wale ambao wanajua sometimes vitu kama hivi vinaweza vikatokea tena muda ambao hujapanga, basi kwa wale ambao wanaelewa kusaidiana ni ina maana gani, ndio kabisa wanaweza kufanya hivyo. So kama una kidogo chako, details ndio hizo hapo, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Nimeona hii poster ya NTV, tunaendelea kuzungumzia swala la Rigathi Gachagua na kitu ambacho anapanga kufanya. So kwenye hii poster you can see hapa Rigathi Gachagua deputy president in my defense, all questions on the table, hashtag impeachment, Gachagua live tonight 7 PM 7th October 2024, hosted by Ibrahim Karanja. Sasa kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba sababu kuu ya press hii hapa, okay, whether ni resignation letter ama sio nini, hizo hebu achana nazo kidogo. Number one hapa ni mtu ambaye anataka you know sasa hivi ni kwa ajili ya kujitetea. Ni mtu ambaye anataka kujitetea, na moja kati ya vitu ambavyo anaweza kufanya ni pamoja na kualika vyombo vya habari. Umenielewa?
kualika waandishi wa habari, kwa sababu anajua kupitia TV, kupitia radio anaweza akakufikia popote pale ulipo. So hapa atakuwa anajidefend, you know, nina moja mbili tatu ambayo hawa watu wanasema mimi nimefanya au ndo uchafu ambao unanizunguka. So kwa sababu alisema hii 5.3 billion sio nimenunua nayo hoteli na nini na nini, nataka nielezee ilikuwa hivi na hivi na vile. Tunaenda next. Oh, mimi ni mkabila. Mimi sina shida, sio mkabila. Sijawahi kusema sehemu zingine zisiende. You know, mabadiliko au ukuaji au maendeleo au hivyo vitu vyote vizuri ambavyo serikali inatakiwa kufanyia wananchi. But again, mimi kitu kimoja ambacho nimekuwa nikifanya ni kuhakikisha kwamba sehemu ambapo natoka, unaelewa, wanapata kitu ambacho wanatakiwa kupata. Yaani mimi kama kiongozi wao nimekuwa, yaani ni kama kujitetea versus hivyo vitu ambavyo wamekuwa ki ambiwa kwamba ndo maovu ambayo anayo. Umeelewa mtazamaji wangu? So lazima, you know, kwenye vyombo vya habari akifanya hivyo ndo watu watapata taarifa moja mbili tatu. But again, nilikuwa najaribu kufuatilia kanisa. Nilikuwa najaribu kufuatilia kanisa and I was like but ni kwa nini kanisa hawajizungumzia sana? Au wakizungumza, wale ambao nimeona wanazungumza kwa kanisa wanasema asamehewe. Nikajiuliza mbona asamehewe, nikapata jibu kwamba, you know, kanisa wanatumia kitu ambacho alizungumza jana. Rigadi jana aliomba msamaha. So kanisa wanasema huu ni binadamu, and binadamu tunafanya makosa, and mtu anaweza kabadilika, and ameamua kabisa ku, you know, kuomba msamaha. So asamehewe tu kulingana na kanisa. In fact wanasema asamehewe tu, you know, atarekebika na nini na mambo kama hayo. But sasa shida ni kweli ata fanya kitu ambacho kinatakikana kufanyika au kitu ambacho kinatakikana kufanywa? Hebu msikilize hapo Lisapiti kitu ambacho alisema. Tunashukuru Mungu siku hii ya leo tumeungana na askofu wa diocese yetu ya Mbeere pamoja na maaskofu wa region hii, akiwemo askofu wetu kutoka Marsabit na pia diocese ya Meru na hapa Mbeere askofu msaidizi na askofu wa diocese hii, kuungana na timu ambayo wamekuwa pamoja wakijifunza namna ya kuendesha injili ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maeneo yetu. Baadaye tumeungana katika shule hii ambayo tumekuja kujumuika na wanafunzi, hasa wale ambao wanafanya mtihani yao mwaka huu wa darasa la sita ama grade 6, na wale pia wa kidato cha 4 form 4. Tumekuwa na wakati mwema wa ibada, sasa tunashukuru Mungu. Basi nikiwa askofu mkuu wa kanisa Anglikana Kenya, Jackson Olesapi ndio jina langu, siku hii ya leo tumekuwa hapa na pia kuchangia kwa mjadala ambao inaendelea katika taifa hili, na nimekuwa katika rekodi kwamba njia ya impeachment iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana, kwa sababu tunaona inaanza kushika kazi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika njia hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko, kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza inchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Tunakumbuka kipindi hiyo ingine wakati rais aliyokuweko ambaye ameritaya sasa wakawa na shida na naibu wake ambaye ni rais wetu wa sasa, inji ilikosa pakubwa, kwa sababu uongozi inapolumbana hatuna mwelekeo mwema. Sasa tunaona hapa imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu, na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment iachwe iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele, kwamba rais akae na naibu wake na waseme kile ambayo inatofautisha, maana wakiwa viongozi katika nchi hii njia mwafaka ambayo wataonyesha Wakenya ni kwamba tunaweza keti chini kusuluhisha shida zetu. Lakini ikiwa viongozi hawezi kuketi chini na kusuluhisha shida zao, basi
inaashiria kwamba tunaonyesha Wakenya wengine kwamba nafasi ya kuketi na kusuluhisha kwa masungumzo haiko, ni kushindana na kubaduliana. Na hiyo haitakuwa mwelekeo mwema kwa watoto wetu ambao tunafundisha, haitakuwa mwelekeo mwema kwa viongozi wachanga ambao wanakuja. Tutaitengeneza mtindo ambayo haitakuwa mzuri katika taifa hili. Ile kitu itatupatia stability ni kwamba kama kuna jambo lolote tuweke mezani. Tukishaweka mezani, hata ndio Mungu anatuita, njooni tusemesane. Katika Isaya 1:18, njooni tusemesane. Hata kama dhambi yenu imekuwa nyekundu kama damu, nitaweza kung'arisha mpaka inakuwa nyeupe kama theluji. Kwa nini sasa viongozi wetu ambaye wote ni Wakristo wanasema wanatoa ushuhuda kanisani hawawezi kuketi kusamesana vile Mungu anasema njooni tusamesane? Mimi nataka tu kuwakumbusha, kama basi Ukristo anaishi ndani yenu, kaeni msemesane, maana hiyo ndio mwito. Mungu anasema njooni tusemesane, kwa sababu mashindano ya kung'oana kwa viti haitajenga Kenya, itaendelesha uadui, itaonyesha watu walio chini kwamba we cannot be patient with one another. Biblia inatuambia kila wakati tuwe watu wa subira. Kwa nini hatuna subira ya kusubiri na kusema tutaangalia mambo haya kwa njia ya amani, si kwa njia ya malumbano? Mafundisho ile tunafundisha sasa taifa ni kwamba taifa tutakuwa na taifa ambayo haitakuwa patient mtu na mwingine, maana tutakuwa tunasuluhisha mambo yetu either kwa ngumi ama kwa kung'oana, na mashindano ya kung'oana haitakuwa suluhisho kwa shida ya Kenya. Hata naibu wa rais akiondoka leo, shida za Kenya sitabaki, na Wakenya bado wanalia hali ngumu ya gharama maisha. Hiyo ndio ingewekwa kipaumbele. Mambo ya ufisadi bado hatujasuluhisha. Hizo ndizo mambo tungeweka kipaumbele, management ya resources ya nchi hii, kuliko kusema tung'oane kwa viti, kwa sababu Wakenya wanataka kile ambacho itagusa maisha yao. Sijui impeachment ya deputy president itagusa maisha ya watu namna gani, ambayo tunasema ndio itakuwa suluhisho ya Wakenya. Suluhisho kwangu ni kwamba kuongea ndio dawa ya kuondoa makosa na kuondoleana lawama. Asanteni sana, Mungu awabariki, awape amani na neema. Nimeona pia wazee wamekuwa na press and unajua pia na wao pia wana mchango kwa inchi, na sometimes na wao pia wana tunaambiwa tunatakiwa kuwasikiliza. Ehe, wazee wanasema if possible basi asikilizwe, asamehewe, waendelee kufanya kazi pamoja. But for me nilikuwa nasema it's all about kusameheana. It's all about kama kazi inaweza kufanyika vizuri namna ambavyo inatakikana. Yani kama mtu ameshakubali makosa yake, amesamehewa, then tena tukimuona, tukimuona ni yule yule tu ambaye mlima Mount Kenya si shares nini, hapo hakutakuwa na hata yeye mwenyewe anatakiwa kuwa anajiona mtu ambaye haeleweki, kwa sababu wewe umeona kabisa baadhi ya vitu ambavyo watu hawataki. There are some kama si 5 billion hizo hatujui sisi, we are not sure of si 5 billion na manini, but ukabila na shares na nini, kuna vitu amevizungumza na tunavijua. Unaona, sasa ndo mambo ambayo na sisi tunatamani kuona zinakufa. So kama akipewa nafasi nyingine, you never know, hawa ni wanasiasa, leo anaweza kuwa maadui, kesho marafiki sana. So kama wanaweza wakarudiana na wakaamua kufanya kazi pamoja, shida iko wapi? Wafanye wanavyotaka wao, bora wananchi wamepata kitu ambacho wanataka kupata. That's it. But kama mtu hawezi, and kama tunapigania nafasi hii kwa sababu kuna namna fulani pesa zake ziko sawa, basi wao wenyewe ndo wana sababu zao. Sisi tuko hapa tu kama wananchi wa kawaida, there is nothing we can do. And wacha nikupe nafasi tu wasikilize hawa wazee ambao kwa upande wao wana hisi kusameheana ni one of the things ambazo Ruto anataka kuconsider. So wacha tuone itakuwaje. Sikiliza hawa. Kuka kidogo. Asiyesikia la wazee atafunja guu. Asiyesikia la wakuu uvunjika guu. We expect parliament and the executive to exude unity and engage in peaceful dialogue to promote peaceful coexistence of our diverse people for the welfare of our citizens. Cultural wisdom of elders is pointing to the need for the following: 1, statesmanship
and realignment of parliament and the executive to pursue peace and as a priority. Aongea na citizens wetu, tutatoa mashauri, tutatoa mwelekeo. So tunatarajia kwamba there will be utaratibu mzuri katika parliament. They will not hawata tupeliana viti na vitu kama hizo, lakini this time round elders wako tayari ku intervene kama vitu vikienda wrong. As demand transparent and clear information. Citizens of Kenya make a decision on the presidency directly at the polling stations. This sovereignty is not delegated to any other institution including parliament. Hii hizi imeanza kuleta hisia na mgawanyiko nchini ambayo inaathiri umoja na uwiano wa taifa hili. Baada ya majadiliano ya kina, baraza inawaomba rais na makamu wake wamalize hizi tofauti kwa kushauriana na ikiwezekana kuhusisha wazee na viongozi wa dini wasameheane. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kutusamehe kwa dhambi zile ambayo tunafanya kila siku, wao ni binadamu, inafaa tofauti zile ambazo zimejitokeza wakae chini. Na tunashukuru vile vile makamu wa rais jana aliomba msamaha, na hiyo izingatiwe ili nchi hii ambayo iko na matatizo mengi, hasa wakati huu ambapo uchumi imetukalia koo, imekalia kwa wananchi, viongozi wakae chini wamaliza hii maneno haraka iwezekanavyo, na wakishindwa waalike wazee na viongozi wa dini tuwasaidie kwa minajili ya kuboresha maisha ya jamii zetu. Wabunge watulie, watulize boli, waweze kumaliza hii maneno kwa njia ya mazungumzo. Tayari dalili ambazo zinajitokeza katika sehemu mbalimbali ya nchi hii sio dalili nzuri, ni dalili ya mgawanyiko. Kwa hivyo wabunge kama watu ambao tumewachagua na wana majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, yao ni kupatanisha na sio kulete mwanya mkubwa ambayo inaweza gawanya nchi hii. Walipo na wazee, walipo na wazee habaribiki neno, asiyesikia la mkuu atavunja guu. On numerous occasions, our efforts have midwifed. The National Council of Elders is the affiliate executive committee, and we have a press statement to read to you. Statement by the National Council of Elders, was Santini, members of the fourth estate, we.